Sasa naleta Mama Martha Karua. Vijana, kwa kina mama, kwa wanyonge, kwa kila mtu. Hiyo mipango haiwezekani bila kuchunga rasio mali ya Kenya. Na ile team ni moja peke yake, farasi ni moja. Ile team iko na kiongozi mzalendo anaweza kuchunga mali yetu. Ni team Azimio ikiongozwa na baba Raila Amolo Odinga. Hakuna timu ingine. Na muelewe, nchi yetu imo hatarini. Nchi yetu imo hatarini. Mukichagua watu hawaeleweki, tutaanguka kwa shimo, hatutaweza kutoka kane hii. Kwa hivyo, lazima tuchague timu ya ukweli, timu inaaminika, na hiyo timu ni ile inaongozwa na Raila Amolo Odinga. Tarehe 9 mwezi wa 8.